Sasa kina mama hapo tupate hiyo picha. Tuombe. Mungu mbeba mizigo yetu, tunakuja mbele zako tukisifu na kukuabudu. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Katika wewe tunaishi na kutembea na kuwa na uhai wetu. Tumekusanyika tukitumaini ahadi yako ya mahali wanapokusanyika wawili au watatu katika jina lako. Na kwa hiyo tunakukaribisha na kusherehekea uwepo wako katikati yetu. Tunakabidhi ibada hii mikononi mwako, tukiomba uje katikati yetu. Tusaidie kuwa tayari kwa ajili ya Roho unayemwachilia juu yetu, na ufanye uwepo wako ujae mahali hapa. Tunaomba katika jina la Yesu. Amen. Karibu marafiki wapendwa kwenye kusanyiko hili la watu kutoka jamii mbalimbali duniani kote. Tumekutana siku ya leo kwa pamoja kupaza sauti, zikiungana katika maombi na matendo. Maudhui yetu, njooni kwangu nitawapumzisha, yatoa hamasa kupitia Mathayo 11:28. Ni mwaliko wa moyo mkunjufu kutoka kwa Yesu kwa wote waliolemewa na mizigo. Kwa hiyo unakaribishwa kuja kama ulivyo. Leta mizigo yote inayokulemea ili upate pumziko. Wanawake wa Kristo toka Nigeria wanawaita mahali popote mlipo duniani, wakiwaashiria mje na kupata pumziko la nafsi zenu. Tunapoabudu pamoja, tushirikiane kubeba mizigo yetu kwa pamoja na kupata nguvu mpya katika umoja wetu. Kila mmoja ajione kuwa muhusika. Tunapoungana tukikumbatiwa na upendo wa Yesu. Sasa tuelekeze mioyo na nafsi zetu katika maneno ya Yesu yanayopatikana katika Injili ya Mathayo. Tusikie maneno haya kama mwaliko wenye rehema kutoka moyoni mwa Mungu mwenyewe. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini kwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa unaalikwa kujibu ukitumia maneno yanayopatikana katika makala haya. Njooni kwa Yesu wote msumbukao. Tumekuja. Njooni kwa Yesu wote mliolemewa na mizigo mizito. Tumekuja. Mungu atawapa pumziko. Mungu atatupa pumziko. Chukueni nira anayotoa Yesu, ni rahisi na nyepesi. Tunapokea nira hiyo. Jifunzeni kutoka kwake aliye mpole, mwenye moyo wa huruma. Tuko hapa kujifunza. Mtapata pumziko nafsini mwenu. Shukrani kwa Mungu. Amen. Sasa
kumtolea sadaka Mungu wetu. Sadaka kwako kama mwanamke ina kazi nyingi, una wajibu mkubwa. Yamkini hata sasa katika umri wako hujawahi kutumika kama ambavyo Mungu alikuumba. Anza leo, kanisa linaongea na mwanamke kwamba mtolee Mungu sadaka yako. Unaitoaje? Wanawake wa Nigeria wameijua siri hii, wameigundua siri hii. Sikia ujumbe kutoka kwa kamati ya ulimwengu mzima huu. Wakati wa kutoa sadaka ni wakati uliobarikiwa katika makanisa ya Nigeria. Ni kawaida ya kitamaduni kwa watu kucheza wanapotoa sadaka zao mbele, wakionyesha furaha katika utoaji na kushangilia rehema za Mungu. Kitendo hiki cha kucheza kinatukumbusha kwamba kutoa si mzigo, bali ni mwitikio wa furaha kutokana na rehema za Mungu. Tunapotoa leo, tulete sadaka zetu tukiwa na moyo huo huo wa furaha na shukrani. Mimi ni nani jamaa? Masimulizi na maombi. Wapendwa dada na kaka zetu katika Kristo, tumekwisha kusikia kwamba Yesu anatualika kuja kuleta mizigo yetu na kupata pumziko nafsini mwetu. Na kwa hiyo tufungue mioyo yetu sasa kusikiliza hadithi za dada zetu watatu kutoka Nigeria. Shuhuda hizi zinaangazia uzoefu wao na zinatoa taswira kuhusu mapambano yanayowakabili wengi duniani kote. Kuna mithali inayotumiwa Nigeria isemayo, maumivu ya mtu mmoja ni maumivu ya wote.
Tunaposikia masimulizi haya, tukumbuke kwamba yanayowaathiri wanawake hawa yanatuathiri na sisi pia. Sote tunasikia kuhusu wajane wakishinda unyanyasaji, akina mama wakipata ujasiri na kupeleka binti zao shuleni, na changamoto za kila siku zikipima imani za watu, uzoefu ambao umeenea ukivuka mipaka na tamaduni. Masimulizi haya hayana maana ya kukatisha tamaa, ila yanatuonyesha ambavyo hakika Mungu hutoa pumziko hata tunapokuwa katika nyakati ngumu sana. Roho Mtakatifu azungumze kupitia shuhuda hizi, kutuhamasisha kupaza sauti zetu katika maombi pamoja na wote wanaobeba mizigo mizito duniani kote. Sote tu mwili mmoja katika Kristo. Mmoja wetu anapoumia, sote tunaumia. Lakini mmoja wetu akipata pumziko katika Yesu, sote tunaweza kushangilia. Hebu tufungue masikio yetu kusikia, mioyo yetu kuhisi, na nafsi zetu kutambua. Mungu anatualika tuje na kupata pumziko. Ndiye anayetumia masimulizi haya kuleta msukumo mkubwa katika maombi ya uaminifu yanayotuunganisha katika mabara yote kwa upendo na matumaini. Hadithi ya Beatrice, mzigo wa unyanyasaji kimfumo. Jina langu naitwa Beatrice. Nilikuwa mjane nikiwa na umri wa miaka 28 baada ya mume wangu kuuawa katika vita vya kikabila. Siku nilipoteza sio mwenza tu, nilipoteza pia hata nafasi yangu katika jamii. Ghafla nilijikuta nikiwa peke yangu pamoja na watoto wangu watatu, nikitazama dunia iliyoonekana kunigeuzia mgongo. Mapambano niliyokumbana nayo nikiwa mjane hapa Nigeria ni makubwa mno. Umaskini ulinipiga sana. Nilipoteza vyanzo vyetu vya uchumi na kupambana kutafuta kazi kama mama mlezi pekee. Wakwe zangu niliowategemea wangenisaidia, badala yake walinitilia mashaka, huku wakijaribu kuchukua vitu vichache nilivyoachiwa na mume wangu. Kuna siku ambazo sikujua nitawalisha nini wanangu na kulipa ada zao za shule. Lakini ndani ya siku ya nyakati zangu za giza, nilijipa moyo katika imani yangu na jumuiya ya wajane wengine. Nakumbuka nilihudhuria kwenye mpango wa huduma kwa wajane ulioongozwa na kanisa langu. Walialikwa wajane 50, lakini walijitokeza mamia. Tangu siku hiyo nilitambua kwamba sikuwa mwenyewe katika mapambano yangu. Kilichonitia hamasa zaidi ni uvumilivu na uaminifu wa wajane wenzangu pamoja na magumu tulionayo. Wengi wetu tunaendelea kujitoa kwa Kristo tukiwa na faraja ya kumtambua Yesu kama kama mbeba mizigo yetu. Nimewaona wajane wenye umri mdogo wakiwa na watoto wadogo wakihudumu kanisani bila kuchoka. Uaminifu wao hautikiswi na hali walionayo. Mjane mmoja baada ya kumpoteza mume wake alianzisha mpango wa kuwasaidia wajane wengine. Aliwahimiza watu kuwachangia nguo, mchele na pesa ili kutusaidia. Matendo yake yalinihamasisha kufanya kama yeye. Kwa sasa ninatumia rasilimali ndogo nilizo nazo kuwasaidia wajane wengine, na kwa pamoja tuna nguvu. Kupitia yote haya tunaendelea kuwa waaminifu kwa familia na kumbukumbu za waume zetu. Ingawa wajane mara nyingi huolewa tena mapema, tunazingatia katika kuwalea watoto wetu na kuziweka familia zetu pamoja. Si njia rahisi, lakini kwa imani na jumuiya
Si njia rahisi, lakini kwa imani na jumuiya tunapata nguvu ya kuendelea. Mzigo wetu ni mzito, lakini tunajifunza kuutua miguuni pa Yesu, kupata pumziko katika ahadi zetu. Maombi. Tuombe. Mungu, wewe ndiye mbeba mkuu, wewe ndiyo mbeba mkuu wa mizigo. Tunakuja mbele zako kama watoto wako kutoka pande zote za dunia. Tunapasa sauti zetu tukiungana na Beatrice pamoja na ndugu zetu wengine wote wanaobeba mizigo mizito kutokana na unyanyasaji wa kimfumo. Mungu wa huruma, tunakuja, unatuangalia, unaona ubaguzi wanaokabiliana nao watu wengi, wanawake, wajane, wanyonge, wachache, maskini. Baadhi yao wanafanyishwa kazi ngumu, wakivunjika migongo viwandani, mashambani na majumbani, wakati wengine wamekosa kazi kulisha familia zao. Mungu wa rehema, ingilia kati kwa ajili yetu sote. Asante Mungu wa rehema kwa uvumilivu na ubunifu wa wote wanaodumu kuwa waaminifu katika hali ngumu. Tuhamasishe kupitia mfano wao, tuweze kujenga dunia njema. Mungu mwenye nguvu nyingi, tumeuona mkono wako ukitembea kabla. Ulitenganisha bahari ya Shamu kwa ajili ya watu wako. Sasa tenganisha bahari ya dhulma inayowazamisha watu mahali pengi duniani. Zungumza na mioyo ya viongozi kila mahali, ili waongoze kwa haki na huruma. Vuta mioyo ya jamii kubadili matendo na mitazamo yao kwa wote wanaobaguliwa. Yesu wa upendo, uliwakaribisha walionyanyaswa na kuwainua walioangushwa. Fanya hivyo kwa wanaoumizwa leo chini ya mifumo ya ugandamizaji. Tupe nguvu ya kuendelea kukutumaini hata wakati mizigo inapoonekana kuwa mizito kuibeba. Roho Mtakatifu, tujaze kwa upya. Achilia nguvu zako zifurike katika jamii zetu duniani kote. Utufanye kuwa baraka kwa wengine. Tuhamasishe sote kupitia wanaotumia mapambano walionayo kuwabariki wale wanaowazunguka. Asante Mungu wa upendo kwa kusikia kilio chetu na kuchukua mizigo yetu. Tumaini upendo wako usioshindwa na nguvu zako kuu kubadilisha hali. Amina. Hadithi ya Jato, mzigo wa mateso ya kidini. Jina langu ni Jato na ni mama wa Kikristo ninaishi kaskazini mwa Nigeria. Kila siku ninapompeleka shuleni Amina binti yangu mwenye umri wa miaka 14, moyo wangu huwa unajawa na hofu sana. Unaona, Amina ana umri sawa na Lea Sharibu aliyechukuliwa kutoka shuleni kwake huko Dapchi, masaa machache ukitokea hapa. Hadithi ya Lea inasikitisha sana. Msichana mdogo imara katika imani yake akikataa kumkana Kristo hata mbele ya macho ya watekaji. Imetimia miaka 8 tangu Boko Haram walipomchukua na hadi sasa anaendelea kuwa mfungwa wao. Kila wakati ninapomtazama Amina nashindwa kujizuia kufikiria, vipi kama angelikuwa ni yeye? Kuishi chini ya kivuli cha mateso ya kidini sio jambo rahisi. Kuna maeneo ambako Wakristo wanauawa kwa ajili ya imani yao tu.
lakini kwa neema ya Mungu tunaendelea kuishi pamoja na majirani zetu Waislamu. Hali hii hailingani kwa sehemu zote. Maeneo ya Yoruba kule kusini magharibi, Wakristo na Waislamu wanaishi pamoja kama familia, na ninajua kwamba katika baadhi ya maeneo mengine duniani Wakristo ndio wanatesa makundi mengine ya kidini kutokana na imani zao. Mara nyingi huwa najiuliza, ni upi mwito wa imani yangu ninapokabiliana na mateso ya kidini? Yesu anatufundisha kuwapenda maadui zetu, kuwaombea wanaotuudhi. Sio rahisi, na kuambia ukweli. Siku zingine ninaposikia kuna shambulizi tena, utekaji nyara mwingine, ninapandwa na hasira moyoni mwangu, lakini nakumbuka kuwa Mkristo maana yake ni kuwa kama Kristo. Migogoro hii haikuanza jana. Hata nyakati za Yesu kulikuwa na vita kati ya makundi tofauti. Lakini Yesu alituonyesha njia mbadala. Anaalika kuonyesha upendo hata kwa wale wanaoonekana kutojali maisha. Mwanzoni hili lilionekana kuwa ni nira nzito kubeba, lakini Yesu anaahidi kwamba nira yake ni rahisi na mzigo wake ni mwepesi. Tunawapataje wepesi huo? Ni kwa neema ya Mungu peke yake. Tunabeba nira ya kuwapenda jirani zetu, hata kama majirani hao wanatutakia mabaya. Sio rahisi, lakini neema ya Mungu inatupitisha katika kila changamoto. Tunapoomba na Amina kila asubuhi kabla hajaenda shule, huwa ninamkumbusha maneno ya Yesu: ulimwenguni mna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Nguvu yetu haitokani na mategemeo ya kuwa na maisha rahisi. Badala yake imejengwa katika ufahamu kwamba Kristo yuko pamoja nasi, akitupitisha katika kila changamoto. Tukikumbana na mateso, hatukai kusubiri waokozi. Tunaonyesha imani yetu, tukitambua kwamba kila tendo la upendo na msamaha ni ushuhuda wa nguvu ya Kristo idumuyo maishani mwetu. Hadithi ya Lea inatukumbusha thamani ya uaminifu huu, lakini pia inatuonyesha nguvu yake. Huko Damaturu kuna jumuiya ndogo ya Wakristo ambao bado wanakutanika wakiomba Lea arejee. Tumaini lao, imani yao inayodumu inanihamasisha kuendelea kuamini, kuendelea kuwa na upendo, kuendelea kuishi na majirani zangu Waislamu na Wakristo kwa usawa. Ninapomtazama Amina akiondoka kwenda shuleni kila siku, ninaomba sio tu kwa ajili ya usalama wake, bali pia kwa ajili ya moyo wake. Ninaomba kwamba na yeye kama Lea awe na nguvu kusimamia imani yake, lakini pia ninaomba kwamba awe na upendo wa kuona sura ya Mungu kwa wote anaokutana nao bila kujali imani zao. Hivi ndivyo tunapata pumziko katika Mungu, sio kwa kubeba chuki na kutostahimili, bali kwa kuruhusu upendo wa Kristo kumiminika ndani yetu. Hata tunapokumbana na mateso, hili ni chaguo la kila siku, kujitoa kila siku. Lakini kwa kufanya chaguo hili, utakuta mizigo yetu inakuwa miepesi na tunapata pumziko letu kutoka kwa Mungu. Mungu wa wanaoteswa na mlinzi wa waaminifu, tunakuja mbele zako, mioyo yetu ikiwa mizito kutokana na masimulizi ya Lea, pamoja na hofu walizonazo akina mama kama Yato wanaowapeleka watoto wao shule kila siku chini ya kivuli cha uwezekano wa kushambuliwa wakati wowote. Bwana Yesu,
ulikabiliana na mateso, ukasimama imara katika imani yako. Tunamwinua Lea Sharibu pamoja na wote wanaoteswa kutokana na imani zao. Wape nguvu na faraja katika nyakati zao za giza. Tuhamasishe nasi kusimama imara tunapokabiliana na nyakati ngumu. Roho Mtakatifu, tunatoa kilio chetu kwa ajili ya wale wanaohamasishwa kwa nguvu, wakilazimika kuyahama makazi yao na kuwa wakimbizi katika nchi ngeni wasizozijua. Wahifadhi chini ya mbawa zako wote wanaohamishwa, uwape mahitaji na kuwaongoza mahali salama kwa ajili ya mwanzo mpya. Amen. Mungu wa haki, tunatubu kwa ajili ya dhambi zinazoleta matengano katika jamii zetu na kusambaratisha ukosefu na utulivu unaozaa hofu, chuki inayoendelea, vita na ubinafsi unaruhusu dhuluma kuendelea. Vunja minyororo yote inayotufunga na kututenga na majirani zetu. Tunatoa kilio chetu dhidi ya upinzani unaoeneza hofu na vita. Gusa mioyo ya wote wanaohusika. Waonyeshe thamani ya maisha ya binadamu na njia ya amani. Wafariji ambao kama Jato wanaishi wakiwa na hofu ya kuwapoteza wapendwa wao. Badili mioyo ya wanaotenda, ukiwaelekeza kwenye mapatano. Yesu, mbeba mzigo yetu, tusaidie tuweze kuchukua nira yako ya upendo na msamaha. Tuimarishe tuweze kushinda ubaya, tuchague upendo na kuwa mawakala wa mabadiliko chanya. Huisha nafsi na mioyo yetu, ukituongoza katika haki, ili tuweze kukutukuza na kuwabariki wengine, hata wale wanaotutesa. Tunatumaini upendo wako udumu na nguvu zako katika kubadilika migogoro na chuki. Amen. Hadithi ya Blessing, mzigo wa umaskini na kukata tamaa. Jina langu ni Blessing na nimeishi Lagos maisha yangu yote. Nimekuwa nikiona Nigeria ikibadilika miaka yote, lakini si kama vyote sote tulivyotegemea. Tulikuwa na ndoto za maendeleo, maisha bora kwa watoto wetu, lakini badala yake tumeshuhudia nchi yetu ikizama katika umaskini na kukata tamaa. Kila siku ninaona ushuru ukichukua nafasi zetu na roho zetu. Ni kama sote tumenaswa katika duara la kukata tamaa. Tumekuwa tukiangushwa mara nyingi hadi hata mambo mazuri yanapokuja tunahofia kuamini kama ni kweli. Hii ndiyo Nigeria ya sasa. Tumesita kuamini kwamba mambo yanaweza kuwa mazuri. Serikali inaonekana ikijijali yenyewe, wala si kwa ajili yetu. Mishahara watu wengi haiwawezeshi kuishi, wakati baadhi wanapokea mishahara mikubwa. Sasa hivi kupata mfuko wa mchele, chakula kikuu, ni kama starehe kwa familia nyingi. Vijana wetu wenye akili na nguvu hawawezi kupata kazi. Wengi wameanguka kwa kukata tamaa, na wengi sana wanaamua kujiua. Wengine wanageukia uhalifu, utekaji, ujambazi au umalaya kutokana na kukata tamaa. Ni duara baya. Umaskini unaathiri afya zetu za akili, na udhaifu wa afya ya akili unafanya iwe vigumu kuepuka umaskini. Sisi ni nchi tajiri sana katika rasilimali, lakini maskini katika viongozi na matumaini.
Lakini pamoja na kuwa katika hali hii ya kukata tamaa, ninaona huruma kwa mbali. Namfikiria jirani yangu Grace. Yeye pamoja na mume wake walipoteza kazi ndani ya mwaka mmoja. Alikuwa na kila sababu ya kukata tamaa, lakini baada yake alianza biashara ndogo ya kuuza sabuni zilizotengenezwa nyumbani. Akupata kiasi kikubwa sana, lakini iliwezesha kuwa na chakula mezani na kuwapeleka watoto shuleni. Mara nyingi Grace huwa ananiambia, Grace, sio kwamba tunaweza hivi hivi, tunaishi kwa imani. Maana yake yananikumbusha Biblia inavyosema, wale walioshushwa watainuliwa. Kwa hiyo tuendelee kusonga mbele tukiwa na imani kwamba siku moja mawingu, tuendelee kuwa na matumaini kwamba Mungu atafungua milango mingine kwa ajili yetu. Tuendelee kuwa na ndoto za kufanya kazi kwa ajili ya maisha bora siku zijazo. Si kwa jambo rahisi, lakini tunashiriki imani yetu. Imani hii inatusukuma kuelekea kwenye nuru, mwisho wa njia tunayopitia. Huu ndio ushuhuda wangu kwamba pamoja na mapambano tulionayo, tunashuhudia uaminifu wa Mungu. Tunaweza kulemewa, lakini hatukati tamaa. Tuendelee kufanya kazi, kuwa na matumaini na kuomba kwa ajili ya Nigeria. Tunajua inawezekana. Maombi. Tuombe. Mungu mtakatifu, mtoaji uhai wa uhifadhi wa vyote, tunatoa shukrani na kukutukuza kwa ajili ya uvumilivu wa Blessing na wote wanaoendelea kusonga mbele, pamoja na kwamba wanakabiliana na hali ngumu. Endelea kuwapa nguvu na kuwafariji wote wanaolemewa kutokana na mizigo ya maisha. Mungu, unajua umaskini uliozikumba nchi nyingi, watoto kulala na njaa, familia zinapambana kupata mahitaji ya msingi. Tunakukumbusha kwamba wewe ni Yehova Yire, mtoaji mkuu, na tunatoa kilio chetu kwa ajili ya huduma yako. Fungua milango ya fursa na ulainishe mioyo ya wale wanaoweza kutoa msaada. Tunawainua wote wanaoishi wakiwa na changamoto za afya ya akili, mara nyingi zikichochewa na umaskini, msongo na ugumu katika maisha ya kila siku. Hali ya uchumi inapokuwa ngumu na thamani ya pesa kupungua, tunawaona dada na kaka zetu wengi wakianguka kwa kukata tamaa. Wafariji wanaofikiria kujiua na wanyoshe kwamba maisha yao yana thamani kubwa mbele ya uso wako. Tunaomba pia kwa ajili ya wale wanaokabiliana na changamoto nyingi kiafya, hususani kumbuka mizigo ya wagonjwa na mzigo wa ugonjwa wa malaria ambao bado unaikumba dunia yetu, na tunaomba kwa ajili ya utunzaji mzuri wa mazingira na uangalizi wa afya kukumbana na tishio hili la muda mrefu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa ajili ya wale wasioweza kuandaa maisha yao ya uzeeni kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Tunaomba huduma yako kwa ajili ya ubunifu na masuluhisho. Tuongoze kutengeneza jamii inayoheshimu na kujali hekima na mahitaji ya vizazi vya wazee. Tunaomba kwa ajili ya familia na jamii zinazopambana kutokana na misukumo mbalimbali ya kimaisha, wakati msongo pamoja na ugumu wa maisha vikifanya viwe vigumu kusaidiana. Tukumbushe uvumilivu wako na upendo usio na mwisho. Tusaidie kuonyesha neema hiyo kwa wale wanaotuzunguka. Yesu umetualika kuja na mizigo yetu yote iliyotulemea. Tuko hapa.
Itue mizigo hii na utusaidie kuweka matumaini yetu kwako. Roho Mtakatifu, uwe mfariji wetu wakati wa taabu. Tunapokuwa hatuoni njia mbele yetu, ukawe kiongozi. Tupe tumaini la kusonga mbele hata kama njia inaonekana kutowezekana. Tuwezeshe kuwa mwanga kwa wengine. Tushiriki tumaini na kutoa msaada pale tunapoweza. Tunalo tumaini katika pendo lako lisiloshindwa na ahadi yako kwamba hatutakuacha kamwe. Amen. Wito wa kuchukua hatua. Kama tulivyofikiri kupitia ibada hii, tumetambua mzigo inayobebwa na dada zetu wa Nigeria na maneno mengine duniani. Tunaomba pamoja, tukileta mahitaji haya mbele za Mungu, mbebaji mkuu wa mizigo yetu. Sasa tunafikiria wakati unaotuita katika tendo la maombi. Kauli mbiu ya siku ya maombi duniani ni sala yenye taarifa, hatua ya maombi, ikitukumbusha kwamba maombi yetu yanapaswa kutuongoza katika hatua kwa ajili ya mabadiliko ya ulimwengu. Hebu tuitike wito huu pamoja, tukithibitisha kujitoa kwetu kwa mikono na miguu ya Kristo katika ulimwengu unaotamani tumaini na pumziko. Tunapata wapi tumaini letu katika ulimwengu uliolemewa na mizigo? Katika Kristo anayebeba mizigo yetu yote. Tunaitikeje katika hali ngumu? Tunabaki wastahimilivu kuyaamini kwamba dhoruba inapita. Tunaweka wapi tumaini letu katika nyakati zisizo na uhakika? Kwa Mungu mparaji wa uzima na mtengenezo yote. Tunafanya nini wakati wale walio karibu nasi wamechoka na kulemewa na mizigo? Tuchukuliane mizigo kama Kristo alichukuavyo yetu. Tunapoendelea, mwito wetu wa kuchukua hatua ni upi? Kuishi maombi yetu ya ufahamu kupitia hatua ya maombi. Na twende mbele kwa nguvu za Kristo. Tunaenda na imani, tumaini na upendo kwa Mungu katika ulimwengu. Amen.